واش ليزي وهيبه اف ام. السلام عليكم. غبينا مسيبه وليهو لزيدوان زهانغو زا مدير جمله وهيبه اف ام امانا راديو مانا نياسي راديو كازي ايزيلو ومسيبه مهم ikirtasi yanziho ni prefe ya kawzi ya radio kazi kijati ya sababu ya ahoyo uziro kwezi sirkani vanu nga mlilao harmwansi wuko ngasihna amani harmwansi wuko wangura mbulana afami hamiji haina usiku aruma mikonsi ya kikomor madhomana mbalimbali muhamba ukaya utajiri murunu ndi amani abunge inu radio abili ha muda mshashi izilwao inu lomfumu unuhu prefe walu prefe urengo hatua ya uzia ujitamuko ende zile haki za mwanadamu za ujitamuka haruma unjilio au radio wanu kwa jamba ukaya anuka jumba kuhai hova o wasaya wa kiharma Facebook wasaya wa kumi ya nani zinu kuzimzisi nga mungu kwezi ima dhamana wahensi ni wafikiri nolondu banu sharia ya numalizi sharia luhishidia na ukaya sisi wanadamu mungu hariba fikira endongo handani ya wanadamu Gustehi mwananya. Gustehi mwananya hindi mitzi wakati mwanya mao hafanya kuzihi mihono. Sha lufikiri mwanadamu rikamdu mjua, rikamdu katu mjua, ukaya hawa wengu, hawa wafikra, hawa wabusara. Jama dani. Hili mwana loko kantu wa shidiana wanuwa tuure mana haina wakati. Mwana leonda ya ee leonda mi. Abongi. Inu kaya eke sirkali waziyawo zinawozi inu. Kajandi sana sirkali inu. Kajandi sana sirkali inu. Na yoli mana zinawozi lwa katuari. Emele haja, eni hanya nchukulunga male mwana nya wakasa. Awole unga juhu shia, wanu wafanya zinu, alme sirkali ya bira, wajewani ili. Na hiyo dimana, maraia, wachuhamini. Ukaya leo prefe ngwendo ya zi radio itinu mwenyangu ngarujua ukaya ma prefe wa hatu reka wa uu wa somo sharia reka kwa jasomo sharia zi prefekturi kawati wangu wa soma sharia wakansi watunda e sharia hata waparisa nukta ya ukaya radio inu izilo hamuda. Eza handani waka ulazimu walufanya zenongo izu yuika usha wakansi wa abu se mpea mintujua umwa jukambe jineo. Mintujua ima jurnalisti umwa jukambe hindini. Ranzihabi ya yafima tawo nsepia. Mintujua uwa nruwa hezi haki za binadamu na zi parti politiki umwa jukambe hindini. Mimpakale basa ngamharayo ukaya imadhomana wa sirkali wa juhura zibati salama wansi pia mba wafiki mdo kujemanda zino imana abu abu ekali namna yu abu tingi haru matuari abu tingi haru matuari ukaya radio ichu balu wa jau yuti radio
Nchujuan rogo hindi ni zako chonge radio hima. Njeshi yao kanga mpolo, njeshi yao kera dionu yamba kanga mpolo. Njeshi yao kaya ikansi harmansi huna nsihu ya bandrabu. Namna yao kaya imanise wangu mfano. Njeshi yao yamba ukaya rangano uza uchamfu. Hauza zina yamba ukayo haladi de namna hiyo. Harmayu kethasi ya kuizia kawajatiwa sababu. Na yode kutunge sababu hiyo umrohe li harma hashitake wa makama anahususwa wala wasaya wajuamba ukangabo nungokatha nungokatha kwa nruwa hadisi nalala sirkali hawonda ni harma haka zanugu zinika tizi mafiti meneba ngari lilao necho julu hamba ngari lilao ne ulelu ndu le utende hastehi sharia wae manu ndu kuli ndu hastehi sharia lula ule ni force of the sharia. Iyo ni mana zensi zendele yao zikushinda zipanga nongo lukanga wa sharia wamba ukaye kazi nuzihansi wa wano watuste. Sheka nongo zaigozisha mvuwe na mna inu yu hatwa. Izondabo kabati mdujoka ushinda ya kiharma ezi zendia wa hakumarwanti. Atoka, watu jawa saa. Na luna mahamigo mitsalwa wa saa. Uruma wa mwajuko karma mahamigo miranda. Abunga wala, abunga wajuko jawa saa. Kamilu fikiri zinu? Kamilu fikiri ukaya tena ukaya radio kazi, aramati jamanda inu, nga wainunga, nga wajuza o. Zihabari, nga wafanyo hazi hizo. Nchino kwenyangu, kamjuhani majurnalisti, kamjuhani wanrohema SNPA, kamjuha ni mawakili, kamjuhani wanroa serikali. Mahadisi zeno kwenyangu, bebanuka wana intihatu umumwaha, mfikiru kanga juka ule jiringoni halisi, harmai la orodha ya uonesa zinti zistehio zihaki za kibinadamu na abuka njaka wae yako jenu nejuka urejiza limoni na mjua abuka ya mafiti ilana malazi nindi baishe yuti halali ya uchofunga radio jawabu watu na sababu haina wakati ilana ngarulu harma voti ilana ngarulu harma nuko hindi. Na wamba ukaya, hariba nukanza itowe, interview madadidiano na e-governor wa Nzwani Bwana Salama. Nswami nukakweli, emanara diyo haibari itowe. Ampakada hawa sama mzamono, ampakada hawa sakar jabali. Si ufanya ukariste hisharia nonono, si ufanya ma misomu ya hondo hatu ili waelewe sharia na yutino mwenyamu shae haki shaka juha basi humba tse na mkaya karatuda fin sharia ikawo la ulo kinyume nasi kachuparsa nafasi ya urongowa haruma radio haina aizo leo unumsuba enyushindo na njihe ya juze mwana waziri wa izabali zandani ulunezi dhomana wakabana gare nukamu hatwa kabana hatwa ni jema kamuru mfanyo mwune yungu puzi za nukoka ya umafisi nga mjubirane emanaya watimalesi yutiwa ni sadawa yuzi ni mferakiano na mivurano harumwezi kathalika ukayabu esharia shirarilwa esharia shirarilwa na ahusisi wamada mshari hansiri kewazima sharia yudia tafortisha sisi na zinyami ataabu mwuru tseno salamu alaikum.